Corona ni aina ya ugonjwa wa mlipuko ambao unaambukizwa kwa njia mbalimbali na unasambaa kwa haraka na una madhara makubwa katika jamii, yani unawadhuru wengi kwa muda mfupi. Ugonjwa kama huu ulishatokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tumeona athari ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, idha sami'tum bi ardhin bihi fala taqdumu alayhi, yani mkisikia upo katika ardhi fulani msiende. Na waidha waqa bi ardhin antum biha fala takhruju firaran min, na itakapotokea ugonjwa katika ardhi na nyie mpo, msitoke kwenda sehemu nyingine, yani mkakimbia lile eneo, kwa sababu mkitoka mkienda sehemu nyingine mtafanyaje? Mtawaambukiza wengine. Kwa hiyo ndio maana Umar radhiallahu anhu alipotaka kutoka, wakati anatoka anaelekea Sham, na kipindi kile Sham alikuwa wali wa amri alikuwa ni Abu Ubaida ibn Jarrah. Umar akasikia kwamba kule kuna ugonjwa kama huo wa tauni, ugonjwa wa tauni ambao una sifa kama za corona. Umar akarudi, akatia nia ya kufanyaje? Ya kurudi. Abu Ubaida ibn Jarrah akamwambia, atafiru min qadarillah, unakimbia kadari ya Allah. Umar akamjibu, la ughairuka yaqulu hadha, yani bora mtu mwingine angesema hivyo, yani hakutegemea kama haya maneno yatoka katika mdomo wake. Kisha akasema, inna ma nafiru min qadarillah ila qadarillah, sisi tunaondoka, tunaikimbia kadari ya Allah, tunaielekea kadari ya Allah. Kwa maana ulipokuja wakati wa Amr ibn al-As, wakati alipopelekwa wali kule Sham, njia aliyotumia aliyohutubia watu akamwambia, ya ayuhan nas idha waqa alwaj'u idha waqa alwaj'u baina an-nas yashta'ilu fa inna ma yashta'ilu ist'ala an-nar fatajannabu minhu fil jibal, itakapotokea maradhi kama haya ambayo tunayo, hakika huwa yanasambaa kama ambavyo unasambaa moto, kama tunavyojua moto unavyosambaa kwa haraka. Akasema, fatajannabu minhu fil jibal, kiepusheni nao kwenye milima, akimaanisha wafanyaje? Wajitenge, ndo isolation hiyo, ndo hijri sahihi hiyo. Kwa hiyo hii ni hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Umar radhiallahu anhu aliposikia hakupinga hicho kitendo.